tumekuja hapa tukampatia Raila Odinga kura zetu ili akatulinde sisi na uchumi wetu na ardhi zetu. Raila Odinga amekuja hapa sasa anaomba kura zetu akamlinde Uhuru Kenyatta. Mimi namwambia Raila Odinga, you will Bob Mali alivyosema, you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time. Kwa hivyo sisi ndio kile kizazi. Nimekuja hapa watu wa Mombasa kuomba ushirikiano wenu, kuomba kura zenu, kuomba nyinyi msimame na mimi. Mwaka uliopita, ile kura iliyopita, nilisimama na mabilionea 4. Wakati huu mimi nitasimama na watu wa Mombasa. Mimi kulinda kwangu itakuwa maslahi ya watu wa Mombasa.